mwili wangu bwana, sindiku sio bwana. Demo amekubali. Demo ule demo mko anja pia story yake. Bwana anakaa. Sio niambiwe. Hata ameshuka, ameshuka udhiru. Ashashuka. Sio ndai aje ma. Sindio keja bwana. Unachukua dakika ngapi bro? 2 hours. 2 hours bro. 2 hours bro, mtakuta waka huko. Kwani unafikiri bro analima na lima shambaga dakika 10? Okay, unajua yule demo ana travel, taxi ana travel. Bro man. Okay, 1 hour admits. Chukua 30 minutes bro. 30 minutes kwani ni kuku. Ah, chukua 30 minutes. Hebu ni introduce haraka haraka kwa. Ni mali sawa. TV sio njangu na nafinya hapo hivyo. Ndataka kupika kweli. Sasa kuja kama ameshakula. Sasa ina ngapi? Sasa ina 8. Sasa ameshakula. Ndio kula tampea huko kula kupika. Atakuja mtoko pia tuza mkia choki ni jamaa jamaa. Kia choni ndio hapa hivi bro. Choni ya maana. Unyonya iko hapo hivyo hivi. Sawa. Ya hiyo sasa na fair bwana. Ya remis na ya remis wageni za fita na zajua na nyoo. Eh, leo. Ndio ndio kuna sub sana. Ama uende naye. Hapo sasa. Hata niende naye. Uende naye. Kwa hiyo inaweza choma CV. Sasa sometimes unanyonga kama kama. Ndio. Sasa hii ni so bro je za kama wewe bro. Obviously. Siaribu toke. Hakuna ghost hii mara usifungue ufast. Tafungua. Akikuja ni shughuli hivyo alafu namalizana. Haya. Sawa? Eh sawa. Ah nyumba sasa ni yako. For 30 minutes sasa ni kwangu. Eh. Video post huko sasa. Yeba mingia mapema na hichi yote bwana. Eh. Yesa nzuri. Sawa. Babe, no kwa kwa smart. Ah, unajua pia si nyumba ya pacha la lakini. Ama nije na viatu? Ah, no, haina shida lakini. Nifanyie kutoa basi. Eh. Yes. Go with the drone. Uf. Nimechoka babe. Jaro, ya ukifika hapo mfika, don't worry. Yeah, with your city potato, your city banana. Bwana kama mmoja. Yeah, yeah, yeah. Uf, uf, uf. Ah, ya kwa nyumba. Mm. Ah. Mm. Mm. Miss, my dear. I'll miss. Thank you. Yeah. Thank you. Okay. Sometime. Babe. Yes, my dear. Nasikia nimechoka. Ah, hata mimi ni. Kwanza kwanza choto. Before. Ipro video tu chomanga tu zoi plot. Mm. Tuanze na kuama na kila next month. Kazi yangu ni kuama mama tu Nairobi. Nafikiri long yangu ina nini kona sweat, so I think naweza nisaidia short ni vibe. Eh, sorti tena. Eh. Sio vibe ni vibe. Sasa sio unaona tu. Uko sawa, unajua short zangu ni zivua. Mhm. Mimi nisaidie lenye nilikuwa nao last time, ile green. Ah, ile ilikuwa inaona hapo kwa hapo kwa pants. Hii peleka kwa fundi kwa fundi sahihi fati. Kai babe, sio ni uongo. Ani ukweli my dear. Si ilikuwa mpya. Ndiyo maana nasema kuna ni nguo na panda. Okay, nimekumbuka nisaidie la blue. La blue na nowadays nimechange tangu mama na short. Aisho ni nyumbani yako? Yeah, it's my house. Naweza tembea ndani? Eh, yeah, natembea. You're free. Walk. Niangalie sure? Eh, yeah, angalia maji. Kuna kasi, kunajua tunaachana. Nyumba, my dear, why not try? Juu mbona unaniambia nyumbani yako na si yako? Mbona uko ni mkweli? Is it my house? Ama niasha TV uone kama ni niasha TV babe. Nimekuambia short ya green umeniambia hauna. Nimekuambia blue unanipeleka hivi. Which means nyumba si yako. So just tell me. Hapana babe, hapana. Mimi nimechoka. Hii si mara yako ya kwanza kuniambia hivyo. My dear, please. No. I think this is over between me and you. Why don't you trust me? Other keys. Mimi moyo ni. Mimi hapana babe. Tusiongelee vitu zingine. I'm talking about this house. Ai, my dear. Okay. No, I can buy you. Sitaki mpya nataka ile nilikuwa nayo. Why don't you trust me? Tuwe trust. No, hapana. Long time my dear, long no, time. No, usiniambie mambo ya long time. Yeah. Okay, ene babe. I told you my dear. Ni sawa, nimekusamea lakini tunaweza nisaidia kiacho. Ya yeah, kii nikuna. Ai, yes kwa sababu hii nyumba kuna kia hata ine lakini leo nimesema tu. Just this one. Use and hope it's clean. Because ai, kio yangu is always clean. Sawa. Yeah. Oh. Usiniweke kwa haraka. Ni sawa baba. Usiniweke. Yes. Tissue. Gani? Tissue. Nisaidie tissue. Kwa nini kwa mapaki hapo jana?
No. Before ni patie. Mbona mimi nimekuuza tisho mangalio kwa mangalio. Kwani unajua kuna kanga tisho? Ile nyumba nikitoka ndo kanga leti. Hapana babe. No, I think hii nyumba si yako. We are done. My dear, please. Just a minute. We are done. Cheki, kwa hiyo tunakosa tu. My dear, umeenda na kii yangu basi. You need to say kii ya juu unapeleka wapi? Kwanza shika, ni kwa sababu glasses zangu naweza nipata glasses zangu niende. Sina time na wewe. My dear, please. No, I'm done. I'm done with you. Bye. Ma dia juga sekolah tu tisu kat dia ada. Ibu tu ya, ibu zaman mana Nairobi. Sini ada time. Macam ni dapat tempat yang saya dia. Hei. Wah. Kalau mana Nairobi buat nasi, tisu. Tidak sekolah tu ramai macam tisu. Tisu kat dia ada tisu. What's wrong?